kwa sababu siku mingi tumesema tunaanzia juu, na tukianzia juu haifiki chini. Safari hii tunasema tutaanzia chini, ndio wale wako juu wajipange, tukianza pale chini. Tutaanza pale chini kwa mwananchi mdogo, vile atafanya biashara, vile watoto wake watasoma, vile kutapatikana nafasi ya kazi. Wale wenye mamlaka na vyeo wanajiweza, watajipanga. Lakini huyu mdogo hapa chini lazima tushughulike na mambo yake. Huyu MCA wenu ambaye ni shemeji yetu, nimemuuliza hapa, wewe umeniambia mambo ya kanisa, umeniambia mambo ya basi, umeniambia mambo ya bodaboda. Kama mtu ya kitendawili angekuwa hapa, wewe ungeambia yeye hiyo maneno? Akaniambia hangemwambia. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema kwa sababu hatoi na shughuliki. Sasa mimi nauliza nyinyi, jameni, hata na nyinyi saa zingine mnanitumia vibaya, kwa sababu sasa ikifika siku ya maendeleo, tunataka kanisa ijengwe, tunataka barabara, tunataka basi ya shule, mnatafuta Ruto. Lakini siku ya kupiga kura sasa mnaanza mambo mengine hapa ya kitendawili. Sasa hapana. Hala, so hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Si ni namna hiyo? Sasa kama mimi ndio mnauliza mambo ya maendeleo, sasa nitafanya namna gani na maendeleo na nyinyi hamjanipatia maneno ya kufanya naye hiyo maendeleo? Lakini mimi naona safari hii mmejipanga vizuri. Ama bado kumu kwa maneno ya kitandawili tena? Sisi wote tutatembea na mahasla ya Kenya. Hebu nione wanasema tutatembea pamoja safari hii. Na sikizeni nyinyi watu wa Funyula. Nyinyi mukinipika chenga, I'm telling you, nitawashtaki kwa Mungu. Lakini mimi najua ya kwamba safari hii tumesema hatutaki siasa ya mirengo na ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote, na kila mtu aweke sera kwa meza. Mtu ambaye hajui vile ya kupanga maendeleo ya kanisa, ya shule, maendeleo ya kuunganisha stima ama barabara, anauliza uongozi ya kufanya kitu gani? Mtu anaweza kuuliza apigiwe kura kwa sababu ya mambo ya kitendawili? Hapana. No. Ama mnasemaje watu wa Funyula? Kuri pamoja? Kuri alala? Tutatembea pamoja? Nasikia wengine wananipigia makelele ati Deputy President anaongea mambo ya bodaboda, anaongea mambo ya mkokoteni, anaongea mambo ya wheelbarrow. Mimi nataka niwaambie hawa watu ambao hawaelewi maneno, mimi siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Leo mimi ni Deputy President wa Kenya. Hiyo biashara ndogo wewe unafanya kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
siku moja hiyo biashara itakuwa biashara kubwa kama serikali itasimama na wewe. Mimi nasikia juzi jamaa mwingine anadanganya watu mchana, anawaambia oh, unajua sasa mkipitisha hii mambo ya marekebisho ya katiba mtapata loan, pesa hii katiba italete loan. Uongo. Hakuna mahali ambaye inasema mwananchi atapata loan. Saa hizi, wacha kupitisha katiba, wacha mambo ya referendum. Saa hizi, Uwezo Fund, ambaye huyu mama Regina alikuwa memba, tukiweka pesa, mwananchi atapata pesa hapa bila ya kulipishwa interest. Sio lazima atituende tupitishe katiba ama tufanye referendum. Mbona watu wanakuwa matapeli jamani kwa hii dunia? Ni mnanielewa? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize wale wanaosukuma mambo ya BBI. Wananchi wanataka kujua. Najua wajinga hawako tena Kenya ya kuambiwa tupitisha. Hapana. Watu wanataka kujua, leteni nakala, kopi, wananchi wasome. Wananchi wakishasoma watajiamulia. Na wananchi wako na maswali rahisi. Wananchi wanauliza, hawa wabunge 200 zaidi, 120 wa kuteuliwa, sio kuchaguliwa, watasaidia mwananchi wa kawaida kwa njia gani? Ni swali rahisi. Wakijibiwa watatosheka. Jambo la pili, wananchi wanauliza, hii 15% ya saa hizi imeshindikana kupatikana. Counties wako na deni ya bilioni 100. Hiyo 35% mnasema itapatikana. Kama 15% imekuwa ngumu, kuna uganga gani itafanyika ndio 35% ipatikane? Na wananchi wakijibiwa, si maneno yanakuwa rahisi? Kwa sababu wananchi, hakuna watu wajinga tena Kenya, ama namna gani? So wacha mambo ya yes na no. Bado hatujafika hapo. Wananchi kwanza wanataka kuelewa ni nini katiba inabadilishwa, sehemu gani, kwa sababu gani, kwa manufaa ya nani? Ama nyinyi mmesoma? Mmeshasoma? Mko na kopi? So hiyo tu. Watu hawana shida na hii mambo ya BBI, ni maswali tu wanauliza. They have no problem. Na mbona hii watu hawataki kujibu hii maswali? Ni nini nafichwa kwa hii kitu? Ama namna gani? Anyway, hivi sitaki kusema sana. Tumekuja kwa heshima ya mama, na tunataka tushirikiane pamoja. Vile nimesema, nitaenda nikirudi. Sawa sawa. Tuko pamoja. Oriomuno, Nyasaye amulinde. Wacha niombe kiongozi wa kanisa.